kitu ama unjui munchi munchi every day. Kwani wewe unajua? Hapa silasi unashinda odia unashinda hapa ni kwa wadosi. Hapa ni kwa wadosi unabeba. Hata vitu nakwambia ni bei nafuu. Bei nafuu unaweza kula kwa kio. Unaweza kula chips na pia unaweza kula hata ugali. Wacha tuanze. Na nikimaliza pesa uta. Wewe mkoro unajua huku aje? Mimi nakwambia mimi utaambia mimi nakunga .com. Mimi kuna offer. Hello. Hi. Hi, how are you? Umeshinda aje? Hi. Niko salama. Nasikia mko na offer hapa. Unajua kwa silasi nimetembea hapa Uhuru Park na tukonja. Tuko na offer ya manchi every day. Pesa ngapi? 390 with ugali fries, you get 2 pieces. Ugali fries? Ugali. Ugali 390. Ugali. Inaweza kushinda odiara? 390. Inaweza kushinda? Hiyo iko na kuku. Iko na kuku? Kuku ni start. Hey. Na unakulaga tu maebole hapa na ujui mpaka mkuna kupaya. Mimi najuanga tu mayai ndio chipa, hata kuku. Ndio unakwambia. Alafu na ingine? Kuna ya 3 pieces with chips for 50. 3 pieces chips? For 50. Odero, hana kutoka pesa zako huko inje. Bana na unakama alikuturi kwa. Na hapa kuna kitu, kitu, kitu chip. Ay. Na offer ni ya everyday. Ha! Kila siku. Kila siku. Nipatia. Okay. Unanunua? Hey, Odero sipoteza mbesa. Hapa ni hivyo hapa. Ni hivyo unapiga tu round about. Nakwambia hii kwanza ji nipige picha. Ai. Utapiga na katululu. Wacha kwanza nipige mama Nyaboke. Ai. Alo. Mm-hmm. Mama Nyaboke nakwambia kuna offer hata. Hey, silasi chikadini. Mwambia kuja. Eh. Hey. Wewe pesa zako sijaribu kuharibu. Kuja hapa kuna offer vitu mzuri mzuri. Mm. Yes. Kuku, kuna chips kuku ni for 50. Alafu kuna ugali na chips. Manjini. Kuna ugali na kuku. Inaitwa mani? Manjini. Manjini. You need 390. Na no, hii sisi tumefanya collection order lakini wewe unakonga na gari. Una usikwe na wasiwasi ya parking, sijui nini. Wewe utaenda tu na gari yako pale. Alafu amesema anaenda gari yake pale. Unapita tu nyoe. Inaitwa drive through. Drive through. Harakisha. Ana kisa na wana pakua mingi mwanae. Wana pakua mingi. Eh.